nikwambie wewe, kama hujaolewa kuwa makini. Unajua haya mambo hayarudiga. Ningelijua acha isitokee. Sema ningelijua. Sema ningelijua. Ikae mbali na mimi. Kisha habari. Sema mahusiano kandamizi. Yeye vijana wao, vijana mpo? Au mnawapunga mkono vijana abaje oa alafu kuolewa punge mkono hapo. Kama hujaoa wala kuolewa sema Mungu umenisaidia. Sema Mungu umenisaidia. Sitavamia watu. Nitavamia mapori. Nitakata kuni. Nitatengeneza mbao. Mwanadamu wakati mbao akisha kutwisha mzigo anakuangalia kwa jicho la mawazo anakupiga mgongo. Naonaga wachungaji wametazama. Unajua mwanamume hii ni kichwa. Sasa hivi mwanamume sio kichwa, ni mguu. Mwanamume ni kichwa, wakati yeye ni mguu. Hajakaa kama kichwa. Kichwa na ana upendo. Kichwa anajali. Kichwa ana hekima na heshima. Kichwa ukiona mwanamume ana vurugu, hiyo sio kichwa, ni mkia wa Sasa kichwa kitakaje vibali? Kichwa ni kama wewe utasoma vizuri. Utaelewa. Utapata hadithi. Sasa hicho kichwa kijakaa vizuri. Alafu ndio kichwa chako. Hicho kichwa chako. Kuna mtumishi mmoja alisemaje? Hawa wanaume ambao sio vichwa, ngoja ndio wamwe vichwa. Nitupe huko nichukue vichwa vya wanawake ni weke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize mwenzako una kichwa au una mguu? Nyumbani kwako kuna kichwa au kuna mguu? Ndio vizazi vinaendelea kuwa vigumu. Wakileta chakula, uliza hiki chakula kiko salama kweli? Kwa dada mmoja chakula kinatoka Mbeya. Nikileta kanisani, nawaambia kanisani kwa watoto kufukia, lakini usile. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria chakula kinatoka ukweli, hutaki kula. Hapo ni maisha jamani. Ni maisha haya jamani. Mtumishi sasa nifanye nini? Unaolewa kwenye nyumba ambayo baba analala na watoto wake wa kike. Ulijua hilo? Lakini wanasema ile nyumba mbio baba wapanda na wale na binti zake. Sasa umeenda umeolewa. Naona zao kwako nani anakuwa chakula cha mume wako? Inakuwaje? Sio kama kuna mtu ananielewa anachoongea. Mnanielewa vizuri kabisa. Au ukiwa binti wa pale, yule mzee hauzuri, hako hoi, limekuwa kama zezeta liko hivi. Na wewe anakuja kwa kijana wako na anakwenda. Niamini yao, sema mimi. Sema Mungu tusaidie tuliokoka. Tupatie tusikosee. Heshima inakosekana kwa sababu tumechaguana ovyo ovyo. Sema mimi. Heshima inakosekana kwa sababu watu tumebebana ovyo ovyo. Sema ovyo ovyo. Sema ovyo ovyo. Sema tunakataa sasa. Roho ya hivi kwa wajukuu zetu, kwa watoto wetu, tunakataa. Hiyo roho tunaikataa. Hivi wewe unaweza mtoto wako kwa anatesa unasikia? Unasikia? Yaani mtoto wako anateswa. Yaani anaonekana kama mwizi. Anaonekana kama kwa alikuwa hali. Anaonekana kama hakuzaliwa na baba wala mama. Anaonekana kama aliokotwa akatupwa jalalani.
Jamani, sisema Mungu atusaidie sana. Haya ndio naongea, mwenye kusikia nasikia. Maamuzi ni ya mtu na maisha yake. Na kama hujaolewa, uwe makini kuangalia unaolewa na nani. Sawa jamani? Sawa jamani? Amen. Wewe ambaye hujaingia kwenye hiyo game, usiingie kichwa anakuja usiku nilikuwa nakuota naona nyota. Mwambie naona nyota za Yesu. Somo wako wa Ibrahim. Tena ukiona mwanaume anayekulilia machozi, eti bila wewe tutaishi, mwambie kafe tukuzike. Hujaona kama mwanaume vinavyolia ni binafiki. Anakulilia anasema mimi unajua nikikuangalia mimi naona nyota, mwambie aone mlimuli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninaongea mnaelewa vizuri ninachoongea. Mnanielewa ndio ambao mjaelewa. Fei usije kukutana na kashenzi. Nitakija na kakimbiza. Unajua nasema kwa sababu unajua hamna kitu kigumu. Mtoto wa mtu anachukuliwa na mwanamke alafu anavuruga maisha yake. Anavuruga ubadaye wake, anavuruga maono yake, anavuruga elimu yake, anavuruga maisha yake, alafu anamweka hapo, anampaki kama gari chakavu, alafu anaendelea na msiri zake. Nyie mnajisikiaje? Mnajisikiaje? Na hapo kuna wajukuu zako. Mnajisikiaje wewe? Mimi hata kijana wangu mkiona anatesa mka mwanangu mimi wenda kutoka. Yaani mimi naweza nikapigana nao jamani. Mimi yaani matusi lazima niwache. Lazima nikohoe kwa sababu yule amezaliwa na wazazi wake. Wewe ulimtaka wa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anampaki mtoto wa mtu kama gari bovu ambalo halina spare, ambalo linakuja kukata scraper likatengeneza magari mengine. Huyu ni mwanadamu hakati scraper. Umempaki hapa afanye nini? Inabidi yetu wafungulie wanaume mashtaka mahakamani. Hakika kuna wakati utafika wanaume watashtakiwa kabisa, au watu wataona kwa mkataba. Nasema uongo? Eti mpaka milele ya wapi? Kwani wanaishi nao milele? Anaishi naye siku mbili amemtelekeza huko mwaka. Sasa tunamfunga kamba gani? Tuna kamba. Sema tuna kamba. Inawezekana baba yake ndiye alikuwa na tabia hiyo. Kwani mtoto wake amebeba nini? Hatuijui. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Sema Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tuweze kung'amua mabaya. Watoto wetu wasiteseke. Tumekataa. Mwanamke atakuwaje mnyenyekevu? Wanawake lazima mnyenyekevu. Mimi nikiwasikia kwenye mtandao naongea nasema nini? Sisi wachungaji, mwanamke, binti, unyenyekevu unakuja automatically. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Haleluya. Hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Chai. Hata kama ule mkate unaweka kwenye mfuko wa nailoni, weka hapo ukauke. Pika chai ya maziwa, weka tangawizi. Ukichovya tu umelainika, unateremka. Sasa unateremka. Ulijua hiyo? Lakini wanasema ile nyumba mbio baba wapana na wale na binti zake. Sasa umeenda umeolewa. Naona zao kwako na anapata kwanza ameoa. Inakuwaje? Sio kama kuna mtu ananielewa anachoongea. Mnanielewa vizuri kabisa. Au ukiwa binti wa pale, yule mzee haumrui, hako hoi, limekuwa kama zezeta liko hivi. Na wewe unakuja kwa kijana wako na anakwenda. Yaani yao. Sema mimi. Sema Mungu tusaidie tuliokoka. Tusaidie tuliokoka. Tupatie tusikosee. Heshima inakosekana kwa sababu tumechaguana ovyo. Sema mimi. Heshima inakosekana kwa sababu watu tumebebana ovyo.
ovyo. Sema ovyo ovyo. Sema ovyo ovyo. Sema tunakataa sasa roho ya hivyo kwa wajukuu zetu, kwa watoto wetu. Tunakataa hiyo roho, tunaikataa. Hivi wewe uliza mtoto wako kwa anateswa unasikia? Unasikia? Yaani mtoto wako anateswa. Yaani anaonekana kama mwizi. Anaonekana kama kwa alikuwa hali. Anaonekana kama hakuzaliwa na baba wala mama. Anaonekana kama aliokotwa akatupwa jalalani. Jamani. Sema Mungu atusaidie sana. Haya ndio naongea mwenye kusikia na asikie. Maamuzi ni ya mtu na maisha yake. Na kama hujaolewa, uwe makini kuangalia unaolewa na nani. Sawa jamani? Sawa jamani? Amen. Wewe ambaye hujaingia kwenye game, usiingie kichwa anapita usiku nilikuwa nakuota naona nyota. Mwambie naona nyota za Yesu. Somo waraka wa Ibrania. Tena ukiona mwanaume anayekulilia machozi, eti bila wewe tutaishi, mwambie tukafe tukuzike. Hujaona kama mwanaume vinavyolia ni binafiki. Anakulilia anasema mimi unajua nikikuangalia mimi naona nyota, mwambie aone mlimuli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninaongea mnaelewa vizuri ninachoongea. Mnanielewa nyinyi ambao mjaolewa. Fei usije kukutana na kashenzi. Nitakija na kakimbiza. Unajua nasema kwa sababu unajua hamna kitu kigumu. Mtoto wa mtu anachukuliwa na mwanamke alafu anavuruga maisha yake. Anavuruga ubadaye wake. Anavuruga maono yake. Anavuruga elimu yake. Anavuruga maisha yake. Alafu anamweka hapo. Anampaki kama gari chakavu. Alafu anaendelea na msiri zake. Nyinyi mnajisikiaje? Mnajisikiaje? Na hapo kuna wajukuu zako. Unajisikiaje wewe? Mimi hata kijana wangu mke wangu anatesa mke wangu mimi wenda kutoka. Yaani mimi naweza nikapigana nao jamani. Mimi yaani matusi lazima niwache. Lazima nikohoe kwa sababu yule amezaliwa na wazazi wake. Wewe ulimtaka wa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anampaki mtoto wa mtu kama gari bovu ambalo halina spare. Ambalo linakuja kukata scraper ikatengeneza magari mengine. Huyu ni mwanadamu hakati scraper. Umemweka umempaki hapa afanye nini? Inabidi yetu wafungulie wanaume mashtaka mahakamani. Hakika kuna wakati utafika wanaume watashtakiwa kabisa, au watu wataona kwa mkataba. Nasema uongo? Eti mpaka milele ya wapi? Kwani wanaishi nao milele? Anaishi naye siku mbili amemtelekeza huko. Soma Ibrania 13 mstari wa 4. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atahukumia adhabu. Haleluya. Malazi ataheshimiwaje? Mwenye kuyaheshimu si wewe mwenyewe kwanza. Mwenye kuyaheshimu ni mwanaume na mwanamke. Hapo inategemea mwanamke na wewe mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Hayo malazi yanakuwaje safi? Malazi yanakuwa safi kama msingi wa ndoa ulikuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Ndio malazi yataheshimiwa na watu wote. Sasa hizi ndoa hazina heshima. Na hayo malazi yanakuwaje safi? Hayawezi. Unajua maandiko unaweza ukasoma hivi lakini ukapata jibu hivi. Malazi hayawezi kuwa safi wakati unayelala kule unaongea usiku kucha. Au unasema uongo? Mwanamke amevimba mdomo, amevimba, ametuna, malazi yanakuwaje safi? Anaongea na mbingu, anaongea na maisha, anaongea na shule aliyosoma. Anasema nini kinituma nikaacha shule? Tena alinidanganya na nipeleka Ulaya. Sasa malazi yanakuwaje safi? Malazi
wako safi? Wanalia mamoja. Mwanaume anakuoa, alafu anakaa miezi 6 hakugusi, anasema naongea vibaya lakini nisamehe. Niambiwa niongee. Au unasema uongo? Au unasema uongo? Sema kuna ndoa pacha. Yaani mwanaume anaoa mke, lakini humo ndani ni dada na kaka. Sema dada na kaka. Sema dada. Kaka. Haya ndio maisha. Ukitembea kwenye mimi napokea simu nyingi. Kuna mgeni wangu mmoja amekuja hapa leo ambaye hajawahi kukanyaga. Mimi nimeshakanyaga. Kuna mwingine alikuwaje leo? Sikiliza. Sasa niulize swali. Huyo mtu kama ulikuwa umtaki, ulimtafuta wa nini? Ulimtafuta wa nini? Mtumishi. Tuna mwaka. Sasa tunamfunga kamba gani? Tuna kamba. Sema tuna kamba. Inawezekana baba yake ndiye alikuwa na tabia hiyo. Kwa nini mtoto wake amebeba nini? Hatuijui. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Sema Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tuweze kung'amua mabaya. Watoto wetu wasiteseke. Tumekataa. Mwanamke atakuwaje mnyenyekevu? Wanawake lazima mnyenyekevu. Mimi nikiwasikia kwenye mtandao naongea nasema nini? Sisi wachungaji, mwanamke, binti, unyenyekevu unakuja automatically. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Chai. Hata kama ule mkate unaweka kwenye mfuko wa nailoni, weka hapo ukauke. Pika chai ya maziwa, weka tangawizi. Ukichovya tu umelainika, unateremka. Sasa unateremka. Mwanamke umfundishi kuchemsha maji ya moto uoge. Mwanamke yani yeye automatically anajifundisha, sema anajifundisha. Yaani utasababisha yeye ajifundishe, anajituni. Ni ambao na kijana wangu nataka aje kuoa, anakutania tani. Anaangalia kama utasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo unakutana mjini. Hajui kupika, hajui kufagia, hajui hata kuoga. Sema hajui hata kuoga. Hapo nataka mwanamke matili. Wife matili atoke wapi sasa? Haleluya jamani. Amen. Leo nabomokea. First of all kuna kitu hili hapa nataka uandike. Namba 1, kuna magonjwa ya kudumu kwenye hizi familia. Namba 2, uchawi wa asili. Namba 3, watu wa hapo ni wavivu, hawajui kulima, hawaamki asubuhi kwenda shambani. Wewe unapeleka mtoto wako. Au mtoto wako atakuwa kwenye mji wa wavivu. Namba 4, ndoa zidumu. Wakiolewa muda mfupi tu ndoa zinakufa. Namba 5, asili ya ukatili na ukali. Hawasomi. Namba 6, wanaisha darasa la 4. Namba 7, baba wa hapo hatuzi familia yake. Unakuta watoto wanaongea wanatumwa na mama. Maana baba haongei na mama. Nenda kumwambia baba akupelea mkate. Tena watafuta yule anayependwa. Mwingine atafukuza toka mbele na mama yenu wapi?
Haleluya. Amen. Tumefika namba ngapi? Namba 8. Roho za utasa zinatawala kwenye familia. Ni wazururaji. Namba 9. Hao watu ni wazururaji. Sema haleluya. Mwanamke humfundishi kunyenyekea. Mwanamke humfundishi kuchemsha maji ya moto uoge. Mwanamke yani yeye automatically anajifundisha, sema anajifundisha. Yani utasababisha yeye ajifundishe, anajituni. Ni ambao mnaenda kwa kile ujambo.